Na mtazamaji, familia moja katika eneo la Kahawa West, kaunti ya Kiambu, imesalia na wasiwasi baada ya jamaa wao kupotea wiki moja iliyopita. Na kwa mujibu wa familia hiyo, wakili Ben Njau Kayai alitekwa nyara na watu wasiojulikana Jumapili iliyopita katika barabara ya Muho mtaani wa South C hapa jijini Nairobi. Na Ben Njau ni wakili anayeshughulikia masuala kadhaa kama vile kesi za biashara, mashamba na pia urithi wa familia. Na maafisa wa upelelezi katika kituo cha Langata wanachunguza kisa hicho. Those ones who were around there, the eyewitnesses, because they are mama mbogas, they are kiosks there, they said that there was no struggle. There were two cars which came and blocked my brother. Two people came from the cars, they took him, he opened the car, I guess they introduced themselves, and they frog marched him to their car. And then they sped off. Venye hata tulikuwa tumeongea naye kwa simu, alikuwa very much okay. Hakuwa na ubaya kabisa, siku feel kama alikuwa na ubaya wote, na kuna kitu kilikuwa kinamsumbua.